zaidi ya polisi, maafisa zaidi wa polisi wamepelekwa katika kaunti ya Isiolo kufanya operesheni ya siku 10 kuwafurusha wafugaji kutoka kwenye hifadhi ya wanyamapori ya Bufallo Springs. Hatua hiyo imeafikiwa siku 5 tu baada ya wafugaji kutoka Isiolo na Samburu kupigania lishe katika hifadhi hiyo na kusababisha watu 6 kufariki. Kamanda wa polisi kaunti ya Isiolo Joseph Kigen amesema kuwa kuwepo kwa wafugaji waliojihami katika hifadhi hiyo ni tishio kwa usalama, utalii na wanyamapori. Mbuga hiyo uipatia serikali asilimia 70 ya mapato. Madhumuni ya hiyo operation, nikirudia, ni kutoa mifugo ambaye imeingia katika mbunga zetu kwa njia ya haramu. Na sisi tuko tayari kama serikali ya county kusupport nyinyi na kila kitu. Muweze kukaa vizuri, lakini mufanye kazi yenu vizuri pia. So to handle that situation professionally, tuondoe, tuhakikisha kwamba hii park imepaki pila livestock, pila wanyama ya wananchi yeyote, apart from wanyama ya pori peke yake.